kadi na wasaidia na shilingi 1100. Ama mnachagua kiongozi aenda ajiwakilishe huko juu. Ama mnachagua kiongozi aenda awakilishe mrengo wake wa siasa. Ama mnachagua kiongozi aenda awakilishe kiongozi fulani. Mimi nina huzuni kwamba wale viongozi ambao mlichagua ati wanaenda kule juu badala ya kusikiza mambo yenyewe mnataka, wanaenda kufanya kinyume na wananchi. Hii sheria ambayo wamepitisha ya finance bill, hiyo ni sumu. Na mimi nilisema hapa, wameenda kule, wamefunga masikio, hawataki kusikia wananchi. Wameenda, wamepitisha hiyo sheria kwa sababu ati Ruto amewaambia wapitishe. Mnakubali hiyo? Mimi nimeona aibu sana kwamba hata viongozi wengine tumekuwa nao hapa tunatembea kwa matanga, wananchi wanatuambia msipitishe hiyo kitu. Wameenda Nairobi, wamepitisha hiyo kitu. Mimi niko kwa Senate. Hiyo sheria haikukuja kwa Senate. Hiyo ni sheria inaendanga kule National Assembly. Mimi niko na hakika ingekuja Senate haingepita. Kwa sababu Senate iko na wanasiasa wamekomaa. Wanaangalia masilahi ya wananchi. Imeenda kule, wale wajamaa wengine wakatafuta safari ya kwenda nje ndio wasipige kura. Wengine wakajifanya wagonjwa wakalaza kwa kitanda wasipige kura. Wengine wakalazimishwa, roho yao inasema hapana, hii ni mbaya, lakini wakapiga ndio. Ni viongozi wachache ambao walisimama na nyinyi wa mrengo wa Azimio. Wale wengine wote walipiga kura ya kusema ndio mafuta iende juu, ndio bei ya unga iende juu, ndio school fees iende juu, ndio transport kwa magari iende juu, ndio bei ya kila kitu iende juu. Sasa wacha niwaambie wananchi, wakati hiyo mswada itawekwa kidole, mtaona maajabu. Bei ya kila kitu itaenda wapi? Alafu wanatudanganya kwamba ati sisi tunataka tuongeze kodi ndio tuwaletee maendeleo. Mimi nashangaa. Si kodi imekuanga hii miaka yote? Kodi imekuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, wakati wa Uhuru pia. Kodi imekuwa. Lakini maendeleo ilikuwa inafanyika, saa zingine haifanyiki, si ndio? Sasa wasituambie kwamba wanataka watoe kodi kwa sababu wanataka kuleta maendeleo. Tayari hata ile ambayo inaitwa housing fund imekulwa tayari. Kwa sababu mimi niko na information kwamba wametoa waweka kodi kwa finance bill, tayari wamepea kandarasi wafanyibiashara fulani ya kujenga manyumba. Hao washapata 10% yao, alafu wanarudi kwa wananchi wanasema toa levy, housing levy. Mimi nataka kusema hivi, na mimi siogopangi mtu. Mimi ndio kiongozi amebaki kwa hii county. Wengine wote wanasikiza mambo ya wale wengine. Hata walipiga kura kule. Na siogopi mtu. Kwa sababu yule mtu aliniajiri sio mtu mwingine, ni nyinyi wananchi.
na mimi nitakuja kwa nyinyi wananchi ikiwa mbaya, si ndio? Mimi nataka kusema hivi. Kenya msipochunga tumerudi enzi za Moi. Tumerudi enzi za dictatorship wakati wa Moi. Kwamba ukiongea chochote unazimwa. Hata mbunge si mbunge tena. Ile kura anapiga sio yake. Ni ya kulazimishwa. Hata saa hizi wanahabari wako hapa. Nimesikia wakilaumu vyombo vya habari. Ati vyombo vya habari isiwatangazie vile bei ya vitu inaenda juu. Ikiwatangazia wanaambiwa hawa ni watu wa Azimio. Na wanatisha tisha watu. Sisi tunasema tutasimama imara. Na Tuesday kule Nairobi tunaenda kutangaza msimamo vile mambo itakuwa. Kama ni kurudi kwa maandamano, tutarudi kwa maandamano. Munataka kurudi kwa maandamano? Wangapi wanataka kurudi kwa maandamano? Kwa sababu punda imechoka. Punda imefanya nini? Na hawa jamaa, kila wakati wanaongea ni uongo mtupu. Watu wakilia, wakisema ati bei ya mafuta imeenda juu. Aya, wakisema bei ya mafuta imeenda juu, wakatudanganya kwamba wataenda kule Saudi Arabia kuleta mafuta, ndio bei ya mafuta irudi chini. Miezi tatu imepita, bei ya mafuta imerudi chini. Kwa hivyo tunahitaji viongozi ambao watasimama imara. Na nyinyi wanyore mlizaa ndume ambaye inaitwa Godfrey Osotsi. Mimi nitasimama imara, munikubalie nisimame imara na viongozi wengine wa kitaifa kuwatetea nyinyi. Sawa sawa? Ama mnataka mimi nikuwe goigoi? Sasa wewe ukiwa goigoi, wananchi wanakuambia enda hapa. Na wewe unaenda hapa. Huyo mtu anaweza kuwa kiongozi? Hata mimi siwezi nikafuata mtu kama huyo. Mimi nafuata watu wa msimamo. Kuwa na msimamo na utaheshimika, si ndio?